Eleza nafasi ya mbinu rejeshi katika kuikuza tamthilia ya Bembea ya Maisha. Alama 20. Mbinu rejeshi ni kipengele cha kimtindo ambapo matukio ya awali yanayoathiri hali ya sasa hurejelewa. Pia huitwa kiangaza nyuma. Mbinu rejeshi imetumika katika Bembea ya Maisha kuendeleza maudhui, hasa maudhui ya mabadiliko na utamaduni, pia kuendeleza ploti na hata kuwakuza wahusika. Yaani kuna baadhi ya wahusika ambao tumepata kujua sifa zao kupitia mbinu rejeshi. Wacha tuone mifano. Kupitia kwa mbinu rejeshi, tunapata maudhui ya utepetevu kazini. Sara anatujuza kuhusu mfanyikazi aliyeondoka kwa kudai kazi ni nyingi. Tunaona kizazi cha sasa kikiwa na utepetevu mwingi sana kazini. Kwa sababu pia wapili alikosa uaminifu na akafutwa kazi. Kwa hivyo pia maudhui ya kazi yanajitokeza pale. Pia tunamuona Neema kama anayewajibika kwa vile aliwaajiria wazazi wake wafanyi kazi. Pili, tunajuzwa kuhusu maisha ya awali ya Yona na Sara. Na hili tunajuzwa na Dina kupitia mbinu rejeshi. Maisha ya tangu kufunga ndoa, kule kukosa watoto, baadaye kupata watoto wa kike na kukosa mtoto wa kiume, masimango ya majirani, Yona kuingia ulevini, kufutwa kazi, anaanza kumchapa Sara, hadi sasa Sara akapata maradhi na ambayo tunaambiwa yamemgeuza ngoma. Hapa tunaelewa chanzo cha maradhi ya Sara. Hapo kuna ploti. Kumbuka mchezo unapoanza, Sara ni mgonjwa na hatujui kwa nini. Kwa hivyo kupitia mbinu rejeshi tumepata kufahamu ilikuwa vipi hadi akaja kuwa mgonjwa. Kupitia mbinu rejeshi tunaelewa hulka ya Yona. Neema analalamika kuwa babake alikuwa mkali na aliwashikia mkwaju. Na Sara anaeleza alivyoingia ulevini baada ya kusemwa sana na watu, na hivyo tunaelewa mbona akawa mkali vile kwa watoto wake. Pia tunajua sababu ya kufutwa kwake, ati alitelekeza kazi kutokana na ulevi. Kupitia mbinu rejeshi pia tunafahamu jinsi Neema alikutana na Bunju. Kwa hivyo pale kuna ploti katika ile ajali mbaya. Hapa pia tunapata Bunju anakuzwa kama mwenye utu na mkarimu. Alimsaidia Neema japo hakuwa anamjua. Na hili analieleza vyema Neema katika mbinu rejeshi ukurasa ule 41. Bunju alifanya mpango wa flying doctors na akalipa kila kitu. Tunafahamu kuwa Neema alilazwa hospitalini mwezi mzima, kwa hivyo ajali ile ilikuwa mbaya. Na Bunju aliipigania nafsi yake hadi akaishi. Ukurasa 55 kupitia mbinu rejeshi, tumejua kuwa akina Dina walikuwa maskini sana hapo awali, na hivyo tunaweza kuona mabadiliko sasa. Kwa sababu Asna anasema walibezwa sana lakini leo hii wana afadhali. Sara pia anamjuza Asna kupitia mbinu rejeshi kuhusu maisha yao ya awali, jinsi pia wao walikuwa maskini. Yani walikuwa maskini wa watoto. Na baadaye wakawa maskini wa mrithi. Anamuonyesha kwamba umaskini sio wa hela tu. Umaskini waweza kuwa wa aina nyingi. Pia wao walikuwa maskini wa watoto, na baadaye walipofanikiwa na watoto wa kike wakaitwa maskini wa mrithi. Ukurasa wa 56, sifa za Yona akiwa mwalimu zinakuzwa kupitia mbinu rejeshi. Alikuwa mwalimu hodari. Watoto walipita na Yona alizawadiwa na wazazi na hata serikali. Anaeleza ulevi ulivyomfanya akapoteza ile kazi. Pia kupitia mbinu hii tunafahamu kuwa awali hakukuwa na vituo vya kujirekebisha. Ndio maana Asna anauliza kwa nini labda babake hakupelekwa katika vile vituo. Tunapata taswira ya ugumu wa maisha ya awali ya familia ya Sara kupitia mbinu rejeshi. Katika ukurasa wa 62, Yona anakumbuka maisha yake akiwa mwalimu. Sifa zake kama mwalimu mwenye bidii zinajitokeza pale, na pia mwalimu ambaye alikuwa amewajibika. Tunaona pia mabadiliko katika sekta ya elimu. Siku hizo
walikuwa wanawanyoosha watoto kwa kutumia viboko tofauti na sasa. Tunatambua kumbe Yona alikuwa mshikadini na hata alikuwa kihubiri. Na pale tunaweza kutambua athari za shinikizo la wanarika. Katika masimulizi ya Yona, wenzake walimrai kuonja ulevi na akaanza kushiriki kwa kujificha. Kwa hivyo pale pia tunaona sifa ya Yona kama mnafiki. Tunafahamu pia kiwango cha athari ya pombe kwa Yona. Alishindwa kuingia kazini kila siku na akashindwa kabisa kuishi bila pombe. Anasema alishindwa kuishi bila kulewa na kwa hivyo pale kazi akaipoteza. Ni kupitia mbinu hii ambapo tunapata pia sifa za Sara kama mwanamke mvumilivu, mwenye bidii na anayewajibika. Dhana ya Bembea ya Maisha pia inajitokeza pale ambapo katika mbinu rejeshi Yona anatujuza jinsi Sara alimsaidia wakati ulevi ulikuwa umemlemea. Sara alimsaidia katika kuelimisha watoto na anasema yeye ndiye aliusimamia mji wake. Vile vile mabadiliko ya kiteknolojia yamejitokeza kupitia mbinu rejeshi. Ukurasa wa 64, Neema anatujuza kuwa awali wangechukua siku 3 katika barabara ya vumbi kufika kule nyumbani. Na kungenyesha, hiyo safari haingewezekana kabisa. Na sasa hivi tunaona kuna lami. Kwa hivyo pale kuna maudhui ya mabadiliko ya kiteknolojia. Katika ukurasa wa 73, sifa za Yona akiwa mwanafunzi pia zimekuzwa kupitia mbinu rejeshi. Tunapata kujua ndiye alikuwa wa kwanza kijijini kufuzu kutoka chuoni na eti aliacha bonge la rekodi kubwa. Pia tunapata kumjua mhusika Kalasinga ambaye ni baba yake Yona na tunajua kwamba ni marehemu kwa sababu Yona anasema kama angekuwepo. Alikuwa Mwafrika wa kwanza kufanya kazi kwa Mhindi na alipanda ngazi hadi kuwa dereva wake na kwa hivyo pale sifa yake kama mwenye bidii inaweza kuibuka. Yona pia anatujuza kwamba zamani walikuwa na desturi ya kushirikiana na Sara hata katika mambo ya jikoni ila hawakudumisha desturi hii na tunaona basi maudhui ya mabadiliko. Kumbuka wanaamka na kupata Yona ameshaandaa kiamsha kinywa, jambo ambalo Neema hajawahi kulishuhudia na ndio pale Yona anatukumbusha kwamba awali tukifanya hivyo, yani ilikuwa desturi. Kwa hivyo tumeona sifa za wahusika zimekuzwa kupitia mbinu rejeshi, tumeona maudhui yamejitokeza kupitia mbinu rejeshi na vile vile tumeelewa ploti kupitia mbinu rejeshi. Kwa hivyo kila wakati ukiulizwa mbinu rejeshi imetumikaje katika kazi ya fasihi, zingatia mambo hayo matatu. Inasaidia vipi kuendeleza ploti? Inasaidia vipi kuendeleza maudhui? Inasaidia vipi kuwakuza wahusika? Asanteni kwa kuendelea kutazama chaneli ya Mwalimu Esther. Ukipendezwa na video hizi tafadhali like, subscribe na pia wasambazie wenzako ili tukue pamoja. Asanteni.